الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. هو ni marefu zaidi kuliko ndoa zinavyodumu. Leo ukiangalia ndoa hazidumu. Watu katika maisha ya ndoa hawaishi maisha ya istikrar. Watu waoana waishi mwaka mmoja miaka miwili wameachana. Bali wakati mwingine utaona watu wameoana wataishi miezi sita. Wengine waishi chini ya miezi sita wameachana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wale walioana kwa mujarradi wa kuoana hawakuoana kwa misingi aliyotuambia Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na nyumba yoyote ya mume na mke, furaha ndani ya nyumba ile ni mpaka wao wenyewe waitengeze. Nyumba haiwezi kuwa na utulivu, haiwezi kuwa na raha kati ya mume na mke ikiwa wao wenyewe hawakuitengeza ile furaha ya nyumba yao. Ni lazima mume ajifundishe namna gani nyumba yangu nitaitia furaha, na lazima mke na yeye ajifundishe namna gani nyumba yangu nitaitia furaha. Ikiwa hawataitia furaha wenyewe, hakuna mtu wa nje atakayekuja kuitia furaha nyumba yako. Ndugu yangu mume, dadangu, nyumba yako, wewe na mumeo, au ndugu yangu mume, wewe na mkeo, usitarajie kwamba ukiita watu kutoka nje wataifanya nyumba yako iwe na furaha. Furaha ya nyumba yako ni wewe mwenyewe ndiye unayeitengeza, ni wewe mwenyewe ndiye unayoiweka. Na miongoni mwa mambo ambayo hutia furaha katika nyumba ni kila mmoja kati ya mume na mke atambue ndio za mwenzake. Mume yuatoka alfajiri yuenda nje kutafuta, mke amebakia ndani ya nyumba. Mke kama yule ndani ya nyumba hakubakia bure, ana kazi kadhaa wa kadhaa ambazo huzifanya. Mume akija ataikuta nyumba liswafi, atakuta chakula kimepikwa, kama ni watoto atawakuta watoto wamelelewa vizuri, watoto wana mandhari mazuri. Na mume naye akija ametokwa na jasho, lakini amekuja na mfuko wa kitoweo, amekuja na mapeni. Zile zote ni njia kila mmoja amtambue mwenzake kwamba yuenda mbio. Ikiwa mume hatoona fadhila ya mkewe, ikiwa mume hatoona juhudi ya mkewe, ikiwa mume hatoona mbio ambazo mke yuenda, akamwambia mkewe shukran, akamwambia mkewe ahsanta, mke kama yule ni kumvunja moyo. Na vile vile ikiwa mke hatoona juhudi ya mumewe, ikiwa mke hatoitambua, hatozitambua mbio anazokwenda mume kuifanya nyumba yao ikashamiri, basi mke kama yule atakuwa yuaigomoa nyumba yake. Kwa hivyo tujifundisheni sisi wanandoa, jambo la kwanza tujifundisheni kutambua fadhila, kutambua mbio za kila mmoja wetu. Mume atambue mbio za mkewe, na mke na yeye atambue mbio za mumewe ambazo kwamba huenda. Katika mambo ambayo kwamba yataifanya ndoa zetu ziwe nzuri ni kukosekaniwa maneno ya maudhi ndani ya majumba, maneno makali. Hakuna malaika. Ndugu yangu mume ambaye wanisikiliza, hata ukisema utamwacha mkeo ukaoe mwanamke mwingine, basi hakuna mwanamke ambaye ni malaika. Na namna hiyo ndio hata mke akisema yua kuacha wewe akatafute mume mwingine, ajue ya kwamba hakuna mume malaika. Kila mume ana kasoro zake na ana mazuri yake, na kila mke ana kasoro zake ana mazuri yake. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mu'min hamchukii mu'mini mwingine mwanamke kikamilifu. Mtume asema ikiwa mke atakukasirisha na hili, basi ana jambo ambalo kwamba atakufurahisha nalo. Kwa hivyo jifundishe katika zile kasoro za mke, uwe ni mwepesi wa kumtukulia na uyatambue mazuri yake. Na mke na yeye ajifundishe kujua
ajifundishe kumsamehe mume katika kasoro zake na aweze kuridhika na yale mazuri aliyonayo. Ama mume akisema ataacha mke kwa sababu mke yule ana kasoro fulani, ama ikiwa mke atasema atamwacha mumewe kwa sababu mume ana kasoro fulani, basi ndugu zangu, hakuna malaika. Mume ataoa na kuacha na mke ataolewa na kuacha, kwa sababu hutompata mtu ambaye ni mzuri 100%. Na ndio mmoja katika mashuara yakasema, man dhalladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat illa an-nabiy al-mustafa alayhi jibril habat. Ni nani ambaye hana makosa kabisa na ni nani ambaye ana mazuri matupu isipokuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam? Yeye ndiye ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia ni maasumi, hafanyi makosa sampuli yoyote. Katika mambo yanayojalia nyumba ikawa na furaha ni kuondosha kibri, kujiona. Zamani mume anapojiona kwamba yeye ni mume katika nyumba, na mke anapojiona kwamba yeye ni mke katika nyumba, na kila mmoja ikawa hataki kuwa chini ya mwenzake, nyumba kama ile lazima itabomoka. Jifundishe ndugu yangu, jifundishe ikiwa ni mume ikiwa ni mke, jifundishe kama umefanya kosa kutaka udhuru na kuomba msamaha. Kuomba msamaha katika maisha ya ndoa au kuomba msamaha siku yoyote hakukupunguzii cheo chako. Ukimkosea mtu ukimwomba msamaha, haina maana ya kuwa wewe umekuwa ni mtumwa wake, wala haina maana ya kuwa wewe daraja yako imepungua. Jifundishe kuomba msamaha, kwa sababu katika kuomba msamaha mwatengeza ile alaka, mwatengeza yale maisha, mwatengeza ule uhusiano mzuri katika nyumba. Katika mambo ambayo kwamba hutia furaha ndani ya nyumba ni msitoe nafasi, ndugu zangu wanandoa, msitoe nafasi mtu wa kando kuingilia maisha yenu. Siku yoyote utakaochukua marafiki ukawafanya wao na swaha zao ni bora zaidi, na wao ndio wenye kukupangia katika nyumba yako, basi kipindi hicho ujue nyumba yako ushaibomoa. Nyumba utaitengeza kwa kuwasiliana wewe na mwenzako bila ya kuchukua watu wa nje. Mimi siwezi kuitengeza nyumba yako, wala wewe huwezi kuitengeza nyumba yangu, bali wakati mwingine wale marafiki, wale watu tunaowaweka karibu ndio wanaoharibu zile nyumba, wakakupa ushauri ambao ushauri ule ukawa ni sababu ya nyumba kama ile kubomoka na nyumba kama ile kuharibika. Kwa ajili hii ndugu zangu, yote haya ni katika mambo, na kuna mengi mambo ambayo kwamba zitafanya ndoa zetu ziwe ni nzuri, ziwe ni ndoa ambazo kwamba zitamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa hatu niliyozungumza machache, atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.